Habari, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteeni namna ya kupika keki ya limao iliyochambuka nzuri sana. Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli yangu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ili usikose video zangu za kila wiki. Vipimo vya keki hivi yote pia nitaviandika kwenye description box kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza. Tutahitaji baking powder, maziwa ya mtindi, maganda ya limao, chumvi, juisi ya limao, bicarbonate, sukari, siagi, unga wa ngano na mayai matatu. Utaanza kwa kuchanganya siagi pamoja na sukari kwenye chombo na utachanganya vizuri kwa kutumia mwiko ama mashine kwa dakika 3 mpaka 5 mpaka uhakikishe ukishika mchanganyiko wako hausikii punje punje za sukari mkononi kwako. Baada ya mchanganyiko wako kuchanganyika vizuri, utaanza kuweka mayai yako na utaweka yai moja moja, kisha utachanganya kuhakikisha kwamba inachanganyika vizuri kwenye mchanganyiko wako. Baada ya kuweka mayai yako, utaweka maganda ya limao ambayo umeyapara kiasi cha kijiko kimoja cha chakula na utachanganya vizuri. Utaweka juisi ya limao kijiko kimoja cha chakula pia na utachanganya kwa takriban dakika moja. Utaweka nusu kikombe cha maziwa ya mtindi ama Greek yogurt na utachanganya. Mchanganyiko wako utaonekana kama hivyo, na kama pia unapenda vanilla unaweza ukaweka. Baada ya hapo, pembeni kwenye chombo changanya unga wako na baking powder na bicarbonate na uanze kuchanganya kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wako. Utachanganya vizuri kwa kutumia mwiko ama mashine. Cha msingi hakikisha kwamba unga wako unachanganyika vizuri kabisa kwenye mchanganyiko huo. Baada ya hapo, utakuwa umeandaa tayari chombo chako cha kuokea. Wakati huo pia upreheat oven yako ama uwashe kabla oven yako kwa moto wa 165 kwa dakika 55. Baada ya hapo, utaweka mchanganyiko wako kwenye chombo chako cha kuokea na utaenda kuweka keki yako kwa moto huo 165 centigrade kwa dakika 55. Baada ya 55, ndio kama keki yetu inavyoonekana, imeiva vizuri, ni nzuri, ni laini na imechambuka sana. Na baada ya kukata, ndio kama inavyoonekana, unaweza kula keki kwa kahawa, chai au hata kula kama dessert. Asanteni sana na karibuni tena kwenye channel yangu. Bye.